Naitwa Gift Ludege kutoka Chuo cha Catholic University of College of Mbeya huko. Mimi nimejipita katika banda hili la sayansi na teknolojia kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo chanjo ya samaki ambayo inazuia samaki kupata madonda mwilini mwao kutokana na minyoo mbalimbali. Kwa sasa mpaka sasa hivi bado hatujapata dawa ya kutibu samaki hao. Lakini pia nimejifunza vitu mbalimbali ikiwa mashine ya kukusanya sumu ya nyuki ambayo tunaitumia kama sumu hiyo inatumika kama dawa katika magonjwa mbalimbali kwenye mahospitali yetu hapa Tanzania. Pia nimejifunza matumizi ya zabibu kama dawa lakini pia kama matunda wakati mwingine tunatumia katika vinywaji mbalimbali kutengeneza hapa Tanzania mfano wine. Karibu sana utembelee banda la sayansi ya teknolojia kwenye maonyesho Nanenane mwaka 2023. Mimi ni mmoja wapo